idea que si mama le lactó después. So, we need to go among 12. So, we need to go among 12. So, we need to go among 12.
hapo tangu hapo ikaendelea na upepo ilikuwa inasonga lakini kila ikisimamisha juu mimi napiga Thank you.
Hawa watu kwa uwanja wanaharibu hapa. Balance
inaenda live na uko umefe timu uko kama ni huko anasimama hapo iko mbele so kambi coach pia afa angalie mtu yako usifikiri wewe umeyumba yumba ama umesimama unakuwa ama hivi mtu mmoja iko mbele sasa ni mekwamba tuseme hivi 9 by 6 uko kwa hiyo kuona na hii ni mbele hapo mbele hapo kimbio mpira then you first where the ball you attack hapo mostly you know ni mungani na kwanza kwa sababu hakuna kiasa na nana kama nisekisa huko mani ni professional setter anaweza fika hapo na tuke bado right lakini hui mbubu kumambia kika hapo na unitosei mpira right wae kimbia penyo mpira imekuchi huko na hakika kukuma yendo huko kwa lefu kwenye hapo huko kisha mwinitia na usume na rakia kwa hivyo mwosi mwini wa siku ya mwini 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 ya mwini na tani ya mjeko angalie mpira jipangi kwa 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 kono na bodi kama imekwama goa ndio ziende unanani uanze kukatizi hiyo bado utafikia hiyo enda tu kwanza panga pia kampeni ndio wakiwa kwa uwanja hivi unaenda hiyo side so unamrukia ya kukwama unamrukia ya kufika unamrukia ya kukwama yani una make sure unamtembeza tu uanze kulingana na reception zao huwa kama mtu ya kwanza kusema kisha tu mpira hapo atoke kwa net anaenda kusaidia hapo atoke hapo kwenye tu bora unamrukia tu kwenye tu nakwambia hata kama mtambo lecture hapo na time atamuuliza left anajitanga set up kama anaatakia hiyo side right pia rusha zingine zinakwamia hapo na umwambie akili huyu ndio mimi natanga wetu na kufanya ndio first ni sasa asinangani ya kupeleka back aende tu apeleke pia ya kupeleka pole pole alafu kwa but mfanyishe